sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tupo kuelezea kuhusu maradhi ya corona virus au jina jingine tunaita COVID-19. Nini corona virus? Ni kundi la virus ambalo vikiingia ndani ya mwili huleta madhara mbalimbali ikiwemo ugumu wa kupumua na uharibifu wa mafigo pamoja na mifumo mingine tofauti iliyokuwa katika mwili. Na tukiangalia dalili za maradhi ya corona, mtu kupata homa na mafua makali, na pia kupata kikohozi kikavu, ubano kuumwa na kichwa, mwili kuchoka, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, kupumua kwa shida pamoja na kuharisha. Na njia ambazo zinapelekea usambao wa ugonjwa huu ni kugusana. Kugusana kwa pengine mgonjwa alikuwa na maradhi haya, ukapiana mikono au mgonjwa alishika kitu chochote, mlango, iwe helmet, kitu chochote ambacho ameshika. Kwa hivyo na wewe muda ule ule hajafika masaa mingi ukashika, kwa hivyo unaweza ukapata maradhi haya. Na pia njia nyingine kukohoa na kupiga chafya mara kwa mara. Kwa hivyo mgonjwa ambaye ameathirika na kukohoa sana chafya, kwa hivyo inaweza kaa njia ambayo rahisi watu wengine kupata. Epuka kujigusa macho mara kwa mara, kwa sababu ugonjwa huu huwezi ukajijua dalili za mwanzo. Kwa hivyo endapo unajigusa mara kwa mara, ikiwa umegusa sehemu ambayo alishika mwathirika, kwa hivyo na wewe itakuwa ni rahisi. Njia ambazo za kujikinga ugonjwa huu, kwanza unatakiwa unapokohoa usibe mdomo, na pia usipiane mikono. Nawa mikono kwa sabuni au unatumia sanitizer, ili unapotoka katika shughuli zako zote ambazo unafanya kazi. Safisha sehemu zilizoguswa na watu. Ikiwa sehemu yote kwenye mgahawa, kwenye stendi, kwanza unasafisha. Alafu nyingine, usishirikiane vitu pamoja na watu tofauti, tunaita kushare. Kwa hivyo epuka sana kushirikiana vitu, mfano kisu katika mgahawa au maskani. Kaa mbali na watu, usijishirikishe kukaa kwenye vikundi, kwa sababu huwezi ukamjua mtu fulani ana corona au mtu fulani hana. Maradhi haya ukipata, unakuwa mwanzo hujijui, na unaweza ukakaa ndani ya siku 14 ndio anakuja dalili tulizozielezea mwanzo. Na pia asante kwa kuwa nami Dr. Rajab Haji. Asante, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kuwa nasi.